Kambi ya uinjilisti barani Afrika ilifanyika kuanzia tarehe 23 kwa wiki mbili katika maeneo 9 ya mataifa 6. Hamjambo, hii ni RUTC News, kambi ya uinjilisti iliyofanyika hapa barani Afrika, Kenya, Tanzania, Nigeria, Afrika Kusini, Ethiopia kwa mara moja. Kambi ya uinjilisti pamoja na mafunzo makini ya maisha 21 ya uinjilisti ilifanyika nchini Tanzania jijini Dar es Salaam kwa siku 3. Ikiongozwa na mchungaji Beck Okinyo. Wahusika kwenye kambi ya uinjilisti ya mwaka huu walikuwa ni viongozi wa makanisa tawi 12 ya kanisa la Disciples Church linaloongozwa na mchungaji Lee. Walifanya huduma yao kwenye maeneo yaliyo na Waislamu wengi na watu wengi walipagawa na mapepo, na katika eneo la Msimbazi watoto takriban 80 walialikwa kusikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu limetimizwa kwa kiwango kikubwa sana pale shamba la Bwana Kigogoya. Kama mwalimu aliyotufundisha asubuhi, kweli uinjilisti ni vita vya kiroho. Pamoja na eneo lile kufungwa na roho ya udini, tumefanikiwa kukutana na Muislamu mmoja aliyeeleza hali yake ya kiroho na akakata shauri kuokoka. Kanisa la Disciples ambapo mchungaji Lee Guanjin ana hudumu alifungua shule ya watoto mwaka 97, na sasa hivi inaendelea kuwa shule ya msingi na ya sekondari, na ina takriban watoto 400 wanaosomea kwenye shule hiyo. Mafundisho ya pamoja ya kwanza kabisa nchini Tanzania yalifanyika mjini Moshi kuanzia tarehe 3. Kwenye mafunzo haya yaliyosaidiwa na Mang NGO za Union World pamoja na Ed Hart, mama mchungaji Park Wo Young alihubiri kwa kutumia dolls, na kila jioni aliwatenga walimu kando na kuwapatia mission kamili ya kazi zao. Maremnanti ambao walipokea mafunzo walikuwa takriban 50, na walikusanyika kwenye hoteli kwa mafunzo ambayo walikariri hata mistari ya Biblia na kuchapisha alama za neno la Mungu zaidi kwenye mioyo yao. Tumejifunza kuwa Mungu wetu ni mwenye ahadi na ni mwenye kutimiza yale aliyokusudia. Tumejifunza kubadilisha uchapaji kwa njia ya kusikiliza ujumbe wa madhabahu. Nchini Kenya, kwenye kanisa la mchungaji Kim Dong-gyo, kanisa la Emmanuel Nairobi, mchungaji Park Soo Young aliongoza mafunzo ambapo viongozi na maremnant wa kanisa hilo takribani watu 80 walihudhuria. Katika kipindi cha mafunzo haya, Rais Park Geun-hye alizuru nchini Kenya, na katika mkutano na Wakorea wanaoishi Kenya, mchungaji Song Yi-soo aliongoza sherehe hiyo, na mchungaji No Sung-ged alionyesha mchezo wa taekwondo, na maremnant Kim Kamsa alimsaidia huduma ya ukalimani. Wachungaji takriban 30 walihudhuria kongamano kuu. Nchini Rwanda, mchungaji Wee Jang Hee aliongoza mafunzo katika makanisa tawi 6 na maeneo yaliyounganishwa nayo, na takriban watu 11 walihudhuria kongamano. Nchini Ethiopia, mchungaji wa kanisa la Chungman So Tesu aliongoza mafunzo kwenye chuo kikuu cha theolojia Addis Ababa. Wahudhuriaji ni pamoja na walimu watatu na wanafunzi takriban 18. Nchini Nigeria, mchungaji Samuel Kim aliongoza mafunzo ya uinjilisti kwenye kanisa lililojengwa na Sion, ambaye alikuwa ni mwanariadha wa kimataifa kutoka Nigeria. Mchungaji Joseph pamoja na wengine 20 walihudhuria kongamano kuu. Nchini Afrika Kusini, mchungaji Kim Chang-ho kutoka kanisa la Emmanuel la Gonjo aliongoza mafunzo kwenye makazi ya missionary Lee Sang-kun, na takribani watu 10 walihudhuria na watu 2 walihudhuria kongamano kuu. Baada ya kutamatisha mafunzo haya makini ya uinjilisti pamoja na kambi ya uinjilisti katika sehemu zote tulizokuwepo, leo hii tarehe 7 tunakusanyika hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kongamano, ili tuweze kupokea neno na kuomba kwa ajili ya uinjilisti wa Afrika. Asanteni, hii ni habari ya RUTC hapa nchini Tanzania.